Mandonga kama ilivyo desturi na kawaida yake kujitamba na kutamba sana, na hivyo ndicho ambacho amekifanya hapa mkoani Mtwara, akiwa ametoa ahadi ya kwamba kesho atampiga mtu kwa spidi 120 kama amemwibia mke. Tuna pia naye tukamsikilize akizungumza kuhusiana na pambano lake la hapo. Mandonga, Mandonga anaingia. Mandonga kikazi ni mtu wa kujiamini tu. Mandonga, Mandonga anaingia ulingoni. Ukinipiga kama nimekupiga, na nikikupiga nimekupiga tu moja kwa moja. Mandonga anaingia. Bwana sasa hivi na mtumbo wa kifahari juu ya bahari. Mandonga, Mandonga anaingia ulingoni. Mandonga mkuu wa tali we. Wengi tunakubali. Mandonga mkuu wa tali we. Wengi tunakubali. Tunamtaka mwakinyo we. Tunamtaka mwakinyo we. Kubali mkatai yendo bondia. Kubali mkatai Mandonga katoboa. Ona mwakinyo yuku wapi, mbona simuoni? Kwani kiduku yuku wapi, mbona simuoni? Minasema mwakinyo yuku wapi, mbona simuoni? Yani kiduku yuku wapi, mbona simuoni? Yani umekubali kufolingoni Mandonga kwa ajili yetu. Nasema umekubali kufolingoni Mandonga kwa ajili yetu. Tunakukubali mwanetu, Mandonga ndo timu yetu. Tunakukubali mwanetu. Mandonga, Mandonga anaingia. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kujiamini tu. Mandonga, Mandonga anaingia ulingoni. Ukinipiga kama nimekupiga, na nikikupiga nimekupiga tu moja kwa moja. Mandonga anaingia. Bwana sasa hivi na mtumbo wa kifahari juu ya bahari. Mandonga, Mandonga anaingia ulingoni. Anikiwa ni chiko, anikiwa na Agallamy boy. We producer Kitauro. Wapi Mandonga mtu kazi? Ni wapi mjini? Mimi nasema Mandonga ndio ulingoni. Tunangoje. Mandonga ndio ulingoni. Oja mani Mandonga ndio ulingoni. Mandonga, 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 Mandonga,